Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, Sudani Kusini atakiwa kushirikisha wanawake katika mchakato wa amani, la sivyo amani itasalia kuwa ni ndoto. Wasemao kwamba posta inakufa watasubiri sana. Na leo mashinani tunabisha hodi nchini Kenya kumulika huduma za afya nchini humo. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York Marekani. Mimi ni Asumta Masoni, kusalimu tarehe 9 mwezi wa Oktoba mwaka 2018, siku ya posta duniani. Tuanze habari zetu. Amani ya kudumu na endelevu haitopatikana nchini Sudani Kusini endapo jamii hususan wanawake hawatoshirikishwa katika mchakato wa kuisaka. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani kwenye Umoja wa Mataifa Jean-Pierre Lacroix baada ya kukutana na wanawake wakimbizi wa ndani kwenye eneo la Bentiu nchini humo. Taarifa kamili na Arnold Kayanda. Katika ziara hiyo nchini Sudani Kusini, Lacroix ameambatana na mkuu wa kitengo cha Umoja wa Mataifa kinachohusika na masuala ya wanawake, Pumsile Mlambo Ntuka, mwakilishi wa Muungano wa Afrika AU na mwenyekiti wa mtandao wa wanawake na upatanishi Afrika Speciosa Wandira Kazibwe. Wanawake wakimbizi hao wa ndani hawakusita kutoa madukuduku yao, akiwemo Nyamile Malwali Jiet. Wanawake wanabakwa kila wakati, na unakuta wanaowabaka wanawake ni wadogo kuliko umri wa watoto wetu. Wakati mwingine unakuta wanaume watano au kumi wamejipanga dhidi ya mwanamke mmoja. Hizo ni changamoto kubwa sana kwetu. Tunashukuru kututembelea na tunawaomba mtuletee amani nchini mwetu. Baada ya kuwasikiliza kwa kina, Lacroix akafunguka. They want to have their voices heard. Wanataka sauti zao zisikike. Wanataka kuwa sehemu ya mchakato wa kuleta amani katika nchi yao. Na huu ni ujumbe tunaoondoka nao. Tunaamini kwamba hakutaweza kupatikana amani endapo hawatoshirikishwa katika kila ngazi. Hakutakuwa na amani endelevu. AU imeahidi msaada katika mchakato huo wa amani, ikiwa ni pamoja na kupeleka wanawake 100 wapatanishi na miradi itakayotoa fursa za elimu na ajira. Speciosa Kazibwe, mwakilishi wa AU, akasisitiza umuhimu wa mchango wa wanawake katika mstakabali wa nchi hiyo. Now that we are here and that agreement, na sasa kwamba tuko hapa na makubaliano yametiwa saini na machafuko yamepungua, tunataka kutumia fursa hii ili kuwawezesha kuhakikisha kwamba watoto wenu wanakula, kuhakikisha kwamba mna sauti kwa kila kitu kinachotokea katika nchi hii. Ziara hiyo ya siku tatu inamalizika leo. Fedha za ufadhili kwa mamilioni ya watu waliolazimika kukimbia makwao na wasio na utaifa zinazidi kuwa finyu na kuacha watu hao wakibeba mzigo mkubwa na gharama kubwa kwa kutotimiziwa mahitaji yao ya kila siku, imesema ripoti mpya iliyotolewa leo na kitengo cha wahisani na huduma ya kukusanya fedha cha shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, kama anavyoarifu Flora Nducha. Ripoti hiyo iliyotathmini athari za upungufu wa ufadhili imesema upungufu wa fedha umesababisha kutokidhi mahitaji yote ya wakimbizi na wasio na utaifa kote duniani na kuwaweka watu hawa na jamii wanazoishi katika hatari kubwa. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu, jumla ya watu milioni 68.5 wameelezwa kulazimika kukimbia makwao na hivyo kufanya ufadhili wa nchi kwa wakimbizi na watu wengine waliotawanywa kuwa katika shinikizo kubwa. Akifafanua kuhusu hali hiyo mbele ya waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa UNHCR Baba Balosh amesema kulingana na michango hadi kufikia leo, ufadhili kwa mwaka 2018 utakidhi 55% tu ya dola bilioni 8.2 zinazohitajika, ukilinganisha na 56.6% mwaka 2017 na 58% iliyopatikana mwaka 2016, na kuongeza kuwa kwa kifupi, fedha za ufadhili zinaendelea kupungua wakati idadi ya wanaolazimika kufungasha virago duniani kote ikiongezeka. Ripoti inaongeza kuwa athari za upungufu huo kwa wakimbizi ni dhahiri. Katika hali baada ya hali, tunashuhudia ongezeko la utapiamlo, vituo vya afya vikifurika, nyumba na vituo vya malazi vikiadimika, watoto wakirundikana darasani au kukosa shule kabisa, na ongezeko la hofu ya ulinzi na usalama kwa sababu ya upungufu wa wahudumu wa kushughulikia watoto wasio na walezi au waathirika wa ukatili wa kingono. Ripoti
Ripoti pia imezitaja hali za wakimbizi na wakimbizi wa ndani ambazo zimeathirika vibaya na upungufu wa ufadhili, kuwa ni pamoja na Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Afghanistan, Sudani Kusini na Somalia. Punde basi ni mashinani na tunabisha hodi nchini Kenya kuangazia huduma za afya nchini humo. Usibanduke. Mambo mapya. Tovuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Pata habari za UN katika muonekano mpya. Ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha. Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org mkwaju SW. Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Mimi ni Asumta Masoi, tunasonga mbele. Posta bado ina mchango mkubwa kote duniani kwa maisha ya watu na maendeleo endelevu, ambapo kila mwaka usafirisha zaidi ya barua bilioni 368 na vifurushi bilioni 6.4. Siraji Kaliango. Posta bado ina mchango mkubwa kote duniani kwa maisha ya watu na maendeleo endelevu, ambapo kila mwaka usafirisha zaidi ya barua bilioni 368 na vifurushi bilioni 6.4. Grace Kaneia na taarifa kamili. Hayo yamesemwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika kuadhimisha siku ya posta duniani ambayo kila mwaka huwa Oktoba 9. Katika ujumbe wake kwa siku hii, Bwana Guterres amesema sekta ya posta ambayo ina ofisi zaidi ya 600 duniani kote ni moja ya vituo vyenye mtandao mkubwa duniani ambao ni muhimu kwa maisha ya jamii. Amesema kuwa maadhimisho ya mwaka huu ni ishara ya thamani ya sekta hiyo, sio tu katika kusafirisha barua tu, lakini pia mizigo. Mfumo wa posta uliothabiti, amesema katibu mkuu, hutoa msaada wakati wa majanga, pia hutoa huduma za kifedha kwa mamilioni ya watu na hutoa habari muhimu kwa watu hususan wakati wa migogoro. Ameongeza kuwa mtandao huu ni sauti ya ushirika na pia chombo cha msukumo wa ajenda 2030 ya maendeleo endelevu, ikiwa ni pamoja na kusaidia kukuza usomaji na elimu kwa watoto. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa ofisi ya kimataifa ya muungano wa posta duniani UPU, Bishar Hussein, anasema kila siku duniani kote huduma za posta zinachangia kitu kipya katika maisha ya watu na jamii. Hii ni kutokana na utoaji wake wa huduma mwafaka za bei nafuu na zenye kuaminika duniani kote. Ameongeza kuwa posta ni daraja la kuiunganisha jamii kwa kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma kupitia mitandao yake, hata na wale waishio katika sehemu za mashambani, katika visiwa na pia katika maeneo yenye majanga. Na sasa basi ni wakati wa mashinani, ambapo waziri wa afya wa Kenya Cecil Kariuki anazungumzia upatikanaji wa huduma za afya nchini humo. Ikiwapo afya lazima tutimize kwa kila mmoja wetu miaka ijapo, kama tunashikania na dunia mzima. Kupata matibabu Kenya sasa hivi sio vibaya sana, lakini tumepiga hatua kulinganisha na nchi zingine, lakini bado tuko na hatua ya kupiga ndio tuwezeshe kila mtu kuwa na bima, na itakawepo magonjwa yatampata asiwe atarudi kuuza ng'ombe ama mbuzi ama hata shamba, ama kufanya ile pale nyumbani tunaita harambe, kuchanga pesa ndio aweze kulipa ama kulipia gharama ya afya. Kwa hivyo ni nia yetu kama serikali ya kwamba kila mmoja wetu atakuwa na bima, na kama atakuwa na magonjwa yale yoyote atatumia ile bima. Naam, kwa maoni hayo kutoka kwake Waziri Kariuki kutoka Kenya, ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena basi wakati mwingine. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org /sw kwa taarifa za kina zaidi, lakini vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube UN News Kiswahili. Kutoka hapa New York, Marekani, mimi ni Asumta Masoi. Kwa heri kwa sasa.